moto ina spread maze, moto ina spread. Fire is spreading here in Keumbu. Fire is spreading. Ya kenyanya namba chi maji sio lizo kwa Keumbu. Sasa na mambo yetu kwa kaki maji zingine ndio kwa maji ya kenyanya. Namba kwa ngule ni maji zingine kwa TV maji. Tu ke chere moino or waka moino cho Yo le haría un boludo.